mboga ambaye amekuja katika dayosisi ya Katavi ya Kandara, na mimi nimeshinda huko na ndio nimetoka kanisani, hata kukutana na nyinyi kwa barabara juu nimetoka kwa kanisa. Lakini yale maneno nasikia ilikuwa imeletwa na wageni ni maneno ya kusikisha sana. Na kwanza hayo maneno yakionekana wakati ambapo yule ambaye ndio naibu wa rais hapo, sisi tumechoka kwa sababu tulienda katika mazishi pale Kagema, tukaona sarakasi ambazo zilichezwa. Asubuhi kuna watu wengine waliamkia wamejaribu kutengeneza videos kusema sijui ni nani aliyokuwa ametumana, na ungeona tu ni watu ambao walikuwa coached. So mimi ningesema kwanza, watu wakija kanisani kujeni muombe na muende. Ukisema ni nani alitupatia gas kwa kanisa, kama tulikuwa na uli namba tu katika nchi ya Kenya, si yeye ndiye anajua zaidi. Na kwa nini wajumbe ni wawili tu katika kaunti ya Murang'a? Hakuna mtu mwingine alikuwa MCA, sasa sijui kama walikuwa huko. Kwa hivyo hii ilikuwa ni sarakasi imepangwa ikuje katika kaunti ya Murang'a, tuletewe shida na wale wengine mpaka wametoka mpaka Baluya land. Hao wale wametoka huko. Nataka kuambia wangereshi, nataka kuambia mtu anaitwa Faith Getau, kaeni kwenu. Kwenu mko na kazi, hamjamaliza kazi yenu mkuje Murang'a. Na wale wengine wote wamekuja kina watu wa Merisenator, mtu wakae kwake. Na kama unataka kupanga siasa, enda utumie watoto wenu mjapigiane kwenu, sio Murang'a kaunti. Ni jambo ambalo ni laibu. Sisi tumeona kama viongozi ambapo viongozi wengine wanapanga wanakuja katika kaunti ya Murang'a, alafu wanakuja kuanza kutaja majina. Ukienda katika altar ya Mungu katika kanisa, kwa nini utumie altar kudanganyana na kutaja majina ya watu na jambo ambalo ulijui? Na pia viongozi wa kanisa niwaambie, tupatie altar, tupatie heshima, kwa sababu ukienda kanisani, kwa nini uruhusu mwanasiasa akuje atukanane na atumie hiyo mikrofoni yake kutukana mwanasiasa mwenzake ama kupeana maneno ambayo sio ukweli? Na nyinyi mmekaa tu pale. Hiyo pesa imeachwa kwa hiyo kanisa. Wale wamama ambao wamefungiwa kwa soko ni wengi sana pale Kenya. Ile matusi mmeacha, mmetukana viongozi wa Murang'a. Ile matusi mmeacha na hiyo tiaga zinapeleka watu wamekimbia. Wao vijana mlikuwa mmeleta asubuhi, hizo basi zilikuwa zimekuja tunajua ni za nani. Kwa hivyo kwa nini ukuje muharibia wana biashara yetu? Sasa ikeno inakonga mzuri sana. Watakula hiyo matusi yenu jioni. Sisi tunasema tumenyamaza. Lakini sasa mmetufikisha pahali tunasema hiyo njia mmetupitia ni njia ambayo ni telezi. Na imeandikwa kwa Biblia. Chunga sana, hii nchi ni ya kila mtu, na muache kuleta siasa katika Murang'a. Kwa nini Murang'a? Kuna kanisa ilichomeka Kiamba. Kwanza kama tumko serious na kujenga makanisa, anzeni Kiamba kisha mkuje Murang'a. Na tutajua kweli ya kwamba hii inatoka katika roho zenu, mna roho ya Mungu, mna roho ya kusaidia, mna roho ya kujenga makanisa. Hiyo kanisa nimeenda Haramei mara nyingi sana. Anzeni na ile ya Kiamba ndio mkuje Murang'a.